Bateni buketi. Bateni buketi. Watoto wa Yesu, niamka salama. Niamka salama. Leo tukatembelewa na ni mwalimu mchungaji wetu wa mahali hapa. Ni mwalimu wetu pia vile vile. Ni wangapi wanamjua? Wangapi wanamjua? Wengi hawamjui, si ndio? Na yeye anajua wangapi ambao ni vijana wetu ambao pia hawajua. Hii ndio tano. Hawajui. Oh, kwa hivyo ni lazima kusema majina yake. Nilisema tulifundishana tukasema mtu ana majina mangapi? Mangapi kita? Jina lingine pia mtu anajibariki nayo, sio Yesu Kristo. Sasa mimi nitaanza mimi, sio mimi. Naitwa Joseph Mwinde Kalia. Sawa, Joseph Mwinde Kalia. Na wewe unasema nataka kujua majina, kisha jua Dixon Opio Zambia. Amina. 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 Sawa? Next. Amina mtumishi wa Yesu. Next. Amina mtumishi wa Yesu. Sauti. Bwana jina naitwa Yesu. Henry Thomas. Ndio. Next. Amina mtumishi. Amina mtumishi. Alan? Nilo? Gali? What? Mwakali. Mwakali. Amin. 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 Nancy? Amin. Amtumishi. Samson? Mwesema mtumishi majina ni matatu. Tamsamani. Samson Mogoro. Samson Mogoro. Mwakali. Na sana sana. Next? Bruce, Masha. Unakuwa na majina mengi? Unakuja baba yote na mtu. Amina mtumishi. Brian Mwende. Watu wengi nafikiri mwamtambua huyo. Babake yuko China huyo. Mwamtambua. Babake yuko China. Kitabu hana na hana karamu. Tutakuwa tunafanya kazi ya bure kamili. Tafadhali tuende kongwea kumsamaha. Kwa Yesu Kristo. Ninataka kila mtu kama ako na kazi. Na muwe mko serious. Tuko hapa. Sawa. Muwe mko
uko serious na kusikiza kile ambacho Yesu anawafundisha, ni sawa? Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kila mtu ako na karamu na kitabu yake. Kitabu yake kwa wapi? Uko serious? Unapita mkaa? Njilete hapa, sio? Mtu mara moja uchukue. Sitaki kuona mtu ambaye na yule ambao hana kitabu na karamu atakupatia sababu za kuwa hana kwa nini. Na utaandika wapi? Utaandika wapi? Mwalimu mwenyewe darasani ana kitabu na ana karamu. Wewe utakuja darasani hivi kwa class, una karamu na una kitabu. Utaandika wapi? Maana haya mafundisho tunataka kesho nikikuuliza ama mwalimu mwingine akikuuliza, uwe una mpangilio, ujibu. Msifu Yesu Kristo. Hivyo hivyo Jumapili, nataka mnifundishe, niweze kupata, mnijulishe kila mlipoulizwa na mwalimu wenu. Siku yako, mlipoulizwa kuzungumza maneno makali. Zungumza maneno makali, si ndio? Mzito wa maneno, sio tunyani wetu, si ndio? Wengine? Nguvu ya maneno, si ndio? Vile mtu anaweza kuongea akatamkia mwenzake, si ndio? Vizuri sana. Tumsifu Yesu Kristo. Umekuwa tayari? Umekuwa tayari eh? Sasa leo mafundisho yetu wote itakuwa kidogo tofauti. Last Sunday but one, si ndio? Unaweza kukumbuka kile tulifundisha? Last Sunday but one. Tulifundishana tukiwa tuko wapi? Kule ngambo ya pili, si ndio? Nani anaweza kuwa na hiyo kumbukumbu? Mwisho wa Yesu? Uvumilivu, sio? Mwingine? Uvivu, very good. Aha, mwingine? Ukabila. Ukabila. Ni sawa lakini pia. Mwisho. Aha, mwingine? Tuko sawa, eh? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa leo, tumsifu Yesu. Tutakuwa na topiki nyingine. Tunataka leo tujifundishe kuhusu kazi za mikono yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuhusu nini? Kuhusu kazi. Kazi za nini? Ni wangapi wako na mikono hapa? Kuna mikono kweli? Iko mikono? Hiyo mikono inatenda kazi? Kweli kabisa. Sasa tutajua leo. Kuna siku niliangalia kwa television. Nikaona kuna mtoto alikuwa amezaliwa hana mikono kabisa, mikono. Ana mikono, mikono yake ni miguu. Anafua nguo, anaanika nguo, anapiga na miguu peke yake. Ana nini? Hana mikono. Lakini hiyo miguu ndio mikono ya Tumsifu Yesu Kristo. Sasa leo sisi tuko na mikono yetu. Lakini je, kazi zetu zinazotenda na kazi ya mikono yetu ni kazi nzuri? Zinampendeza Yesu ama ni kazi za kutenda maovu? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wacha tuende kwa maandiko kulingana na masaa vile inaenda. Ninataka mjitayarishe na kitabu cha Mithali 10 kuanzia mstari wa kwanza hadi kufika nne. Mithali 10 kuanzia mstari wa kwanza. Nisomewe hapo na tuende kwa haraka kukomboa wakati. Mithali 10 mstari wa kwanza hadi nne. Nisomee hapo. Kitabu cha Mithali mlango wa kwanza, mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi. Unasemaje? Nasoma kwa uwezo wa Yesu. Ehe. Mwenye hekima. Asoma vizuri mtumishi. Mwana mwenye hekima. Mwana mwenye hekima. Furahisha babaye. Furahisha babaye. Bali mwana mpumbavu. Bali mwana mpumbavu. Ni mzigo wa mamaye. Ehe, tuendelee. Hazina za uovu hazifaidi kitu. Ehe, tuendelee. Bali haki huokoa na mauti. Bali haki huokoa na mauti. Ehe. Bwana hata kiacha. Bwana hata iacha. Nafsi ya mwenye haki. Nafsi ya mwenye haki. Ife na njaa. Ife na njaa. Ehe. Bali tamaa ya mtu mwovu. Bali tamaa ya mtu mwovu. Huisukumia mbali. Ehe. Tuendelee. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu. Kwa mkono unaelegea. Ehe. Huwa maskini. Yesu. Inatuambiaje Mathayo? Mwana mwenye hekima ufanye nini?
bali mwana mpumbavu ni wa nani? Sasa nilikuwa nataka tujulizane tu swali moja. Hapa kuna wazazi wawili. Kuna nani? Mbona huyu mmoja afurahie na huyu mwingine asipate furaha? Umetendeka nini hapa katikati? Si wazazi wote wawe na furaha kwa watoto, si ndio? Imekuwaje huyu mmoja amekuwa na furaha, huyu mwingine amewekewa mzigo? Kuna kitu kimeharibika hapo ama iko sawa yuko? Hiyo iko sawa kabisa. Sasa watumishi, nimesema tunafundishana kuhusu nini? Kazi za mikono yetu. Kuna hekima ambayo tunastahili kuitumia wakati tunafanya nini? Tunatenda kazi za mikono yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kazi za mikono ni nini? Ni nini? Kazi za mikono ni nini? Kufanya kazi mwingine? Sita? Kufua mwingine? Kwa kifupi wote ni wakini jema. Kazi za mikono ni nini? Ni utumishi. Na utumishi niliwaambia unaanza wapi? Utumishi unaanza wapi? Nyumbani. Semeni nyumbani. Utumishi unaanza wapi? Nyumbani. Yeah, nyumbani tunatumikia kwa. Tunatumikia kazi ya nyumbani. Leo ninataka nijue yule ambaye huwa anajifulia nguo zake mwenyewe. Ule mwenye kujifulia nguo zake mwenyewe. Ni wangapi wanajifulia zile nguo zako unayafaa? Kama unajifulia wako wewe mwenyewe ni mtu. Kama unajifulia nguo wewe mwenyewe ni mtu. Ah, yule anafuliwa nguo, nataka kuna ukidanganya. Wazazi wako hapa. Yule anafuliwa nguo yake mwenyewe ya kufaa. Ah, ndio sawa. Wewe tunakuelewa. Mwingine? Umeongea ukweli kabisa. Unajifulia nguo zenu? Eh? Kweli? Mtibu Yesu. Unasema leo tunafundisha kuhusu kazi za nini? Za mikono? Ni utumishi. Mtibu Yesu Kristo. Na utumishi unaanza wapi? Nyumba? Kwa hivyo kuna kujifulia kwa mtu. Kila moja. Kwa hivyo mtu mama yako. Kwa sawa? Mbo unakuwa yako? Peke yako. Unafulia yake na uka. Ama unasema yake ni uwezi kuchambua na yeye takata. Anacheza sana mpaka nena wale mtu wako. Nini wale matoka kumi. Unasema huma jio saidia sio. Mtibu Yesu Kristo. Vile mlivyoona huko mlivyo nao, si ndio? Lakini tuko hapa tunaanza miaka 9, miaka 11, miaka 12, si ndio? Tukiendelea. Ambieni wazazi wawafundishe kazi za wapi? Za nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kazi ya mikono, tumsifu Yesu Kristo, ndio utumishi. Tumsifu Yesu Kristo. Kazi ya mikono ndio nini? Kwa hivyo mtumikie nini? Mtumikie wazazi wenu kwa njia inayofaa. Na mtabarikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Pigeni Yesu Kristo makofi mazuri. Wacha tuende hapo tena tunasoma Methali 14 tena hapo hapo. Methali 14 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Tusomee hapo. Tuko hapo hapo kwa kazi za mikono yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Vitabu ni vingi vinaongelea kuhusu kazi za mikono, lakini tunakuchia kwa uchache kwa sababu ya muda. Mimi nasemaje? Kitabu cha Methali mlango wa 14 kuanzia mstari wa kwanza. Unasemaje? Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kidogo wote nitawafunulia kidogo. Mwanamke ametajwa sana katika Biblia. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini katika utumishi, sisi ambayo tumefikiri kwa kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yetu, sisi ni watu wa Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo kwa sababu sisi ni kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Unanipata? Tuko pamoja. Sisi ni kina nani? Bwana tunamngojea Bwana nani? Bwana harusi, si ndio? Bwana harusi ni nani? Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Nyumba inaongelewa hapo ni hekima.
Nyumba ni nini? Nima? Hiyo ndio nyumba. Tunaongelewa hapo. Kwa hivyo unaambiwa mtumishi akiwa ni mjinga anavunja imani yake kwa nini? Kwa mikono. Kwa mikono kwa utumishi wake anavunja nini? Kwa mfano. Kwa mfano. Pale nyumbani mtoto ametumwa na mama yake, si ndio? Ametumwa dukani. Unajua mtu akitumwa dukani anaendanga masaa mangapi? Nani anatumangwa na mama yake hapa? Anatumwa na mzazi hapa dukani. Kitu ukitumwa kwa ndugu unaenda masaa mangapi? Unaenda masaa mangapi? Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa ninafundisha hivi kuhusu utumishi, sio? Mtoto ambayo ni mtoto mwenye hekima, si ndio? Atajua ametumwa na mahali alikuwa ametumwa, aende wakati unayefaa na arudi wakati unafanya nini? Atamfurahisha mzazi wake. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini umetumwa ndugani pale kisimani, Brian. Umetumwa mafuta ya uto pale ndugani, si ndio? Ili upigiwe, si ndio? Umeenda umepatana na watoto wengine, umesahau, umeanza kucheza. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa utakuwa mwana mwenye hekima, mama utakuwa mwana mpumbavu. Utakuwa mwana mpumbavu. Hapa utamfurahisha mama yako. Mwalimu, tukusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Karibu na Yesu akujibu. Ah, kitu. Umeenda masaa mawili ni pale kisimani, umetumwa mafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Umeenda umepatana na watoto wenzako, mmecheza, umesahau kile ulikuwa umetumwa. Umeenda kwa petrol station umenunua mafuta ya tano. Tumsifu Yesu Kristo. Umechelewa lakini umerudi na kununua mafuta ya tano, ulikuwa umetumwa mafuta ya auto. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo utakuwa uko na hekima. Ukifika nyumbani utamfurahisha baba mama yako. Utamfurahisha baba yako. Utamfurahisha mzazi wako. Sasa hapa utakuwa tutakuhitaji hapo. Utaitwa mwana? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko pamoja, tunaelewana? Ndio maana unaona wakati mwingi wazazi tunaambiwa kuna watoto tunawapenda na kuna watoto wengine tunawachukia. Hakuna kitu kama hiyo. Watoto tunawapenda nyinyi nyo. Lakini kwa sababu ya kwamba kuna mtoto ambaye ni mzuri ama ni mtiivu, anasikia sauti ya mama yake ama ya baba yake, akitumwa anate kila wakati, ndio wao anasikia anaitaitwa na tu anatumwa. Tumsifu Yesu Kristo. Watoto wote tunawapenda. Wakati mwingine unaweza kuona mzazi wako anakupatia adhabu. Tumsifu Yesu Kristo. Akikupatia adhabu usikasirike ukasema huyu mzazi wangu anipendi, anakupenda. Ile adhabu unapewa penginepo, unaweza nyimwa chakula, unaweza kulala na njaa. Usione kama upendwi, anataka ubadilike. Tumsifu Yesu Kristo. Anataka ufanye nini? Ubadilike. Ufanye nini? Ubadilike. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko sawa? Kwa hivyo ukiwa mtiifu na kusikia, hautakuwa mzigo kwa wazazi wako, utakuwa mzuri. Na kazi za mikono yako zitafanya nini? Zitabarikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watoto wengine wametumwa dukani na mama zao, warudishe tena. Nani alikuwa amekwambia wewe kibaki shilingi 5 kwa kuna pesa? Nani arekesi change? Yule anajua arekesi change, anataka kuona. Sisi hatufanani na watu wa mataifa. Watu wa mataifa hawajali. Ninyi mko katika mafundisho na mnakubali imani, si ndio? Kwa hivyo msibomoe nyumba yenu kwa mikono yenu. Usivunje imani yenu wenye. Tumsifu Yesu Kristo. Vunja imani ni kama hivyo. Unajua mtumishi wa Yesu, kuna jambo sawa. Kuvunja imani ni kama hivi kwa mikono yako mwenyewe, si ndio? Umetumwa na mama, umepatiwa pesa, umeenda kununua kitu, imebaki balance. Unafika nyumbani, umepewa na kile kitu umepewa, haupeani change. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiulizwa kwa sababu wengine umetumwa mbali, mama hataenda au baba hataenda, unasema wewe umeujua hata utaki kujua. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni sawa kweli?
mwizi huo. Kwa hivyo ukitumwa na pesa ikibaki rekesha je? Hata kama hujapewa riziki, ukeje nini? Imani yako ipo kusema. Kwa sababu ukivunja imani yako, imani yako ukivunja, Injili yetu inakwambia nini? Inakwambia nini? Tumia madawa, si ndio? Hiyo ndio kuvunja imani yako. Kani makuwa mgonjwa, unajua sisi tukiomba ukiwa mgonjwa utapona, si ndio? Wataka kula dawa, si ndio? Hiyo sitaingilia sana. Lakini nilikuwa ninataka niwafundishe kitu ambao ujue imani ni nyumba inakuja, nyumba isiye nyumba inasimama. Imani, tumsifu Yesu Kristo. Wengine wametamani marembo na mnajua ukweli kwamba imani yetu inakataa nini? Ukibandika marembo unavunja imani yako. Hiyo ni nyumba yako unavunja mikono yako mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Unataka kutembea kwa watoto wengine watukutu wenye tabia mbaya, ukitukana wakitukana huko kule, sio? Utaanza hizo tabia. Tumsifu Yesu Kristo. Utakuwa unavunja nyumba yako mwenyewe na mikono yako. Wewe ukuwa mtumishi mwema. Ukikuwa mtumishi mzuri katika mikono yako, utafanya nini? Mimi ninaongelea kuhusu kazi. Hizo ni kazi tunafanya. Hizo ni kazi. Kama kazi sote nimewaambia watu mtumishi unaanza wapi? Kwa nyumba. Hizo zote ninaongelea ni kazi. Kazi za nini? Kazi za mikono. Kazi za mikono. Tumsifu Yesu Kristo. Zote ni kazi za mikono. Mikono. Kwa sawa. Amkeni Yesu Kristo. Tutasoma kitabu kimoja tu hapa. Kwa hivyo ninataka ninafundisha kuhusu kazi za nini? Kazi za mikono yetu, si ndio? Ama kwa kifupi utumishi wetu, si ndio? Utumishi wetu, si ndio? Utumishi wetu pia utumishi pia ni kazi za mikono, na nimewaambia utumishi unaanza wapi? Utumishi unaanza wapi? Tukamilishia na wapi? Na wapi? Ni kweli? Mtumishi kumbwa na mimi kitabu cha Luka 15. Kitabu Luka 15. Luka 15 kuanzia mstari wa 11. Anzia 11 soma hapo kitabu cha 15 anzia mstari wa 11. Kitabu cha Luka mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 11 inasema. Soma kuanzia hapa, eh? Akasema. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Mstari wa 12. Yule mdogo akamwambia babaye. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, baba, nipe sehemu ya mali iliyo urithi wangu." Baba, nipe sehemu ya mali iliyo urithi wangu. Akagawia mali yake. Akagawia mali yake. Mstari wa 13. Na baada ya siku zisizokuwa nyingi. Na baada ya siku zisizokuwa nyingi, yule mdogo akakusanya vyote. Yule mdogo akakusanya vyote. Akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akatapanya mali zake. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Huko kwa maisha ya uasherati. Mstari wa 14. Hebu simame hapo kidogo, mtumishi wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa ni habari za mwana mpotovu. Karibu. Habari hizi ni za mwana mpotevu. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu ni mwana mpotevu ambaye anaongelewa habari zake hapa. Huyu mtoto alikataa kazi ya utumishi wa nyumbani mwa baba yake. Tumsifu Yesu Kristo. Alikataa nini? Kumtumikia baba yake. Tumsifu Yesu Kristo. Alikuwa ni mpivu. Alikuwa hataki kufanya kazi za mikono. Yeye aliona baba yake kuna utajiri mwingi. Akamwambia baba yangu, nataka urithi. Nataka urithi. Na kwa sababu mtoto huyu alikuwa ni mzigo kwa baba yake. Baba yake alibidi afanye nini? Akubali ampatie urithi ili aende akafanye nini? Akajitumikie mwenye. Kwa sababu alikuwa ni mzigo. Tumsifu Yesu Kristo. Si kwa baba yake alikuwa mpendi. Lakini maandiko yanasema alipoomba, baba yake alifanya nini? Alimpatia. Sasa leo mimi niko na nyinyi hapa, shukuruni sana. Hii neema iko hapa, ni neema kutoka kwa nani? Kwa aliye juu. Yule mtoto ana watoto wenzake pale nyumbani kama vile mimi na wewe. Nyumbani wewe unajifanya kila kazi utaki. Unaambiwa na mama, fanya hii kazi. Wewe mama akija tu amepata vile vile umeachiwa, hakuna kitu unafaa. Na ukiulizwa umekuwa mshindani, mshindani unataka kufanya kazi.
vile vile maandiko yanatukumbusha mwana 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 yule mtoto atataki kufundishwa na mama na wazazi wake anafundishwa na nini? Na ulimwengu unafundisha nini? Dunia inafundisha nini? Kina mafundisho mazuri kweli? Kina mafundisho mama gani? Ndio hayo. Sasa baba yake alimwachia aende akafundishwa na nani? Akafundishwa na nani? Na hayo mafundisho ya ulimwengu acha tuyajue hapa. Alipofundishwa huko kama ilimfaa ama alifanya nini? Tuendelee mtumishi mahali ulifikia. Mstari wa 14. Mstari wa 14 unasemaje tena? Alipokuwa amekwisha kutumia vyote. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, tumsifu Yesu. Kwa hivyo alipokuwa amepewa, sio? Amepewa, ameenda. Lakini asiwe na hekima, si ndio? Asiwe na nini? Yeye aliona raha. Ananunua kila kitu, maana pesa anazo, si ndio? Anakula kila kitu anataka starehe tamtam, si ndio? Kwa sababu alisema apewe urithi na akapewa, si ndio? Haya, tuendelee mtumishi. Sasa ameanza kufundishwa na ulimwengu sasa. Haya, tuendelee mtumishi. Njaa kubwa iliingia katika nchi ile. Oh, njaa kubwa ikaingia kwa ile nchi, eh? Yeye naye akaanza kuhitaji. Mstari wa 15. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile. Naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Naye akampeleka kwa shamba yake kulisha nini? Tumsifu Yesu Kristo. Ona sasa, anakataa kazi kule, sio? Kwa baba yake, sio? Akasema hataki kutumikia nyumba ya baba yake, sio? Kazi ya mikono yake. Amekula vimeisha, amepata nini kufanya ka? Sasa kule ni mataifa kule sasa. Ameanza kufundishwa na nini? Na ulimwengu, si ndio? Ehe, mtumishi tuendelee. Ikawaje tena? Tuendelee, umefika wapi? 16 nasemaje? Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda yaliyokulwa na nguruwe. Yaani ule mtu mali yake yote imeisha, si ndio? Alipoenda kupatiwa kazi ya kuwalinda wale nguruwe, hata ametamani kukula kile chakula cha nguruwe. Nani aliona nguruwe hapo? Kuna sijua nguruwe? Nguruwe wanakula chakula gani? Chakula kizuri ama kichafu? Kichafu. Hiyo njaa ilikuwa imefikia wapi? Ni mafundisho ya ulimwengu wao. Kwa hivyo leo tuko hapa tukafundishana neno la Yesu nzuri. Hatutaki mafundisho ya nani? Ya ulimwengu. Hatutaki mafundisho ya mataifa. Hatutaki kwenda kula chakula cha nani? Hatutaki kula pamoja na nini? Sasa sisi tunataka kula chakula. Sasa tuendelee, mtumishi wa Yesu. Eh? Tuendelee mtumishi, tumefika wapi? Karibu. Wala hapana mtu aliyempa kitu. Tumefika wapi? Mstari wa 16. Wala hapana mtu aliyempa kitu. Mstari wa 17. Alipozingatia moyoni mwake. Alisema. Baba yangu anakula chakula na kubakisha. Aha, tuendelee. Wapi? Hapa kule. Yaani amekwisha kupata mafundisho ya kule sasa. Kichapo hicho inaendelea kule. Amechapwa. Kila kitu alikuwa amesema kimeisha. Jaa sasa ajui afanye nini? Hana pesa. Hana mtu ambaye anaweza kwenda kwake kumsaidia. Ni yeye tu hizo shida. Sasa haya ni mafundisho ya nani? Ya ulimwengu. Tumsifu Yesu. Alisema nini mtumishi tena? Na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Ah, kwa hivyo alikuwa anakufa. Nitaondoka. Akasema atafanya nini? Nitaondoka. Aache nini? Ile nguruwe sio? Aende wapi? Twende. Nitakwenda kwa baba yangu. Ah, ataenda kwa baba yake. Ni baba yupi huyo? Yule alikuwa ametoka kwake, si ndio? Akampatia urithi, sio? Ataka kurudi tena? Haya, tuendelee tuangalie. Akasemaje mtumishi? Na kumwambia. Akamwambia nini? Baba.
nimekosa jina mbingu. Ah, kumbe alikumbuka makosa yake, alikuwa yeye pia alikuwa hataki kufanya kazi za mikono. Sisi Yesu Kristo. Alikataa utumishi wa nyumbani na kwa nani? Kwa baba yake, si ndio? Lakini yule baba akampeana kwa mataifa. Akatumikie nini? Akatumikie nini? Afundishwe na ulimwengu, si ndio? Yule baba kwa hivyo alikuwa bado yule mtoto anampenda, alikuwa mpendi. Alikuwa anampenda. Alikuwa anampenda. Kweli? Haya, wacha tuangalie kweli kama huyu mzazi alikuwa anapenda huyu mtoto ama ni story. Haya, narudia. Nikakwaje? Baba nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Baba mimi nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, si ndio? Ehe, baba akamwambia nini? Endelee. Mstari wa 19. Eh. Stahili kuitwa mwana wako tena. Ah, mtoto amerudi nyumbani tena, yule mtoto alikuwa amekosea. Kumbe kule kwa mataifa, kumbe kule mafundisho ya kule. Kumbe kule mafundisho ya kule. Eh? Kumbe unaona amekuja kufanya nini? Alipiga nini? Magoti, lakini akasema ile jina ya kwamba mimi niitwe mwana wako, niondolee, si ndio? Awe mtu wa kawaida. Haya, alisemaje mtumishi? Hebu tuendelee tuangalie. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Yaani mimi nifanye mmoja kama wale ambao wanakutumikia hapa, ambao umewaajiri hapa kwa lipo mshahara, si ndio? Wacha unifanye kama hao, si ndio? Sasa amekubali ile kazi ya nini? Ya mikono alikuwa ameikataa, si ndio? Na mbona anairudia tena? Tena anakuja kuajiriwa kazi. Aondoe jina ya kwamba mimi si mtoto tena, wacha niwe mfanyakazi. Vile vile alikuwa amekataa. Sasa alikuwa amekimbia nini? Atuendelee tena hapo tuangalie inasemaje tena hapo chini. Baba akasema nini? Mstari wa 20. Ehe. Akaondoka. Ehe. Akaenda kwa babaye. Ehe. Alipokuwa bado mbali, ehe, baba yake alimuona. Ehe. Akamwonea huruma. Akamwonea huruma. Akaenda mbio akamwangukia shingoni. Ehe. Akamgusu. Ehe. Mstari wa 21. Uh-huh. Ule mwana akamwambia, uh-huh, baba, uh-huh, nimekosa juu ya mbingu, uh-huh, na mbele yako, uh-huh, sistahili kuitwa mwana wako tena. Sistahili kuitwa tena mwana wako kabisa, nifute hilo jina. Baba akasema nini? Mstari wa 22. Uh-huh. Lakini baba alimwambia. Baba akasema nini? Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora. Leta mavazi. Mavazi ni nguo. Ehe. Mkamvike, mumfunike, ehe, tieni na pete kidoleni, ehe, na viatu miguuni, ehe. Mstari wa 23. Ah, tumsifu Yesu Kristo. Nasikia pete hapo, pete nasikia. Nasikia tena pete inasimamia zawadi. Kwa hivyo pete ile umesikia imetajwa pale, ile ni zawadi. Haimaanishi ni ile pete inawekwa kidoleni. Eh, kwa hivyo sisi watumishi ukiona maandiko yakisema kitanda mambo ya pete, kama ilikuwa ni pete, kwetu ni zawadi, sio? Kama kitu kinaanza kukupa zawadi, zawadi ni kitu kina mapambo, kinapendeza. Sisi Yesu Kristo. Ah, mtumishi wa Yesu inasemaje hapo tena? Neno 23. Eh. Leteni ndama yule aliyenona, kamchinje. Eh. Nasi tule na kufurahi. Tosha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Amina. Tumpigeni Yesu Kristo makofi mazuri. Mekubali mtumikia Yesu? Mekubali kumtendea Yesu kazi za mikono yenu? Mekubali? 100%. Hamtaki kuwa na wapotevu. Alipo katika kumtumikia Yesu. Hamtaki kuwa kama mwana mpotevu. Umeona? Umeona? Mwana mpotevu. Ule mtoto alidhania kule atakayenda ni kuzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi mulia hapa. Baadaye wanaenda kijiweni kule wanaenda.
sindio? Kwa nguvu zetu, kwa mali zetu, sindio? Na kwa akili zetu na kwa hekima yetu. Sifanane na nini? Kwa sababu wakati tumekataa kumtumikia Yesu, tena kutumikia mataifa. Mataifa, sindio? Sindio? Na ukitumikia mataifa, kuna uzuri wa kutumikia mataifa. Ule mwanampotevu Simeona ameenda huko na amefanya nini? Ameenda na meru? Kwa hivyo sisi hatuendi turudi. Sisi hatuendi? Unakaa wapi? Kwa baba ye? Ukimtumikia kwa mikono ye? Kwa sawa? Kwa hivyo zimana na mwana? Nani nataka kufana na mwana mpote? Kwa nasema mimi ni lazima nifanye kama mwana mpote. Ayuwa mkono. Atasema mimi lazima nitaomba urithi wa baba yangu niende nani? Kuna mtu anataka kuomba hapa utumishi nini urithi wa baba yake aende? Eh? Utakaa hapo hapo. Kumbuka pale kuna mtoto mwingine alikaa pale. Yeye hakuomba urithi. Na hata huyu aliomba urithi, maandiko inasema ndio alikuwa ni nani? Ni mdogo, si ndio? Yule mkubwa hakuomba, lakini mdogo kwa sababu ya mkubwa wake. Hakutaka kumtumikia baba yake kwa mikono yake. Alikosa kitu kinaitwa nini? Hekima. Alikosa nini? Angalia vile baba alimfanyia. Kwa hivyo hakuna baba ama mzazi anachukia watoto. Lazima watoto wetu tunawapenda. Msifu Yesu Kristo. Mambo mengine yakitokea inaweza kuwa penginepo ni ile punishment. Ili ufanye nini? Ili ufanye nini? Msifu Yesu Kristo. Ukiinuliwa kiboko usiseme mimi kila siku mama wewe ndio unanipiga, mbona fulani unipigi? Kuna kitu mama anaona kwako. Kuna kitu baba anaona kwako. Anataka urekebike. Yule aliyerekebika apigwi. Sisi Yesu Kristo. Kwani kuna amerekebika anapigwa? Eh? Kule shule si mkuu kule shule. Anapigwa na mwalimu. Mwalimu anaingia na darasani kupiga watoto wote. Anapiga yule. Yule anadai kurekebika. Ndio anafanana na nini? Na kichapo sio? Msifu Yesu Kristo. Amina. Wewe umepata, hiyo ni habari ya nani? Ya mwana? Lakini nina imani ya wazi ya kwamba yeye yuko hapa. Yesu anakupenda. Unakaa ndani ya nyumba ya baba. Utamtumikia Yesu Kristo kwa kazi ya mikono? Kwa kazi ya mikono? Yes. Kwa kazi ya mikono? Yes. Kwa kazi. Kwa nani kutumika kwa kazi ya mikono? Nyumbani mnatumika nyumbani? Yule anakataa kusaidia mzazi wake hapa kazi ya nyumbani anataka nani? Tumesema wakati kama ni wakati wa kutumika, kazi ya nyumbani haina kijana, haina msichana. Kama ni kuvua, tunavua vile vile msichana anavua, kijana avue vile vile. Kama ni vyombo kuosha, vile vile msichana anaosha vyombo, kijana vile aosha vile vile. Ama nani anapakua? Yule anapakua kazi ya nyumbani nataka kwanza. Wazazi wako hapa ni wako wa ndio kwanza leo. Yule anasema anapakua kazi ya nyumbani. Kisha Yesu, unapakua kazi ya nyumbani. Unasema hii ni ya plan. Hii ni ya plan. Unasaidiana nyinyi sote kazi za nyumbani. Eh? Maana kama mkichukua, yani mimi nitauliza kila mzazi. Yule mtoto anapakua kazi ya nyumbani. Chakula chake kiwe tofauti. Lakini kama unajua umagui kazi za nyumbani, sima ikipigwa kama tunakula sisi sofu, hakuna sima ya vijana, hakuna sima ya msichana. Si ni kweli? Sisi tunakula sisi sote. Kama ni sima zipi? Si ni kweli? Kama ni mchele mchele? Ha? Yule yeye siko sawa. Eh? Wewe kazi unafanya sisi. Kwa sababu ni kazi ya mikono. Mimi nyumbani nilianza kufanya kazi nikiwa mdogo. Nilikuwa ninaona mama yangu ananiolea sana. Nimetoka shule nimepangiwa kama kazi tano. Nachota maji, naenda kutafuta kuni, naenda kufungua mbuzi, nakuja nabandika chakula jikoni. Mimi sikupata wasichana nyumbani. Hata vile mimi pengine mnatambua kama kuna watu wako na wasichana kisa wafurahi. Mimi nimezaliwa na mandugu zangu wasichana ni wakubwa. Wakubwa. Sikuwafikia kwa mwili ambavyo
na wakakuja wakaolewa mpaka mimi niko chini mdogo mimi Yesu Kristo wale waliokuwa pia mbele yangu ni vijana nao akawa ni kwa wanafunzi sawa sasa mimi nimekuwa hivyo kama katikati yangu kuna mbavu kubwa sana kutoka kwa na wale ambao nilikuwa mimi nimefika kazi za nyumbani sana na hivi tu unaanza ukalalamika kwa sababu hujui ama usilalamike nilikuwa ninaona kama familia yako inaonewa na mzazi wangu kufanya kazi lakini leo matunda hayo niko nayo tumsifu Yesu Kristo hayo matunda niko na kile nilifanya kile nilikubali kufanya nilibarikiwa tumsifu Yesu Kristo leo sioni ugumu wa kufanya kazi sioni ugumu wa kufanya kazi na hivyo ninavyokuwa sioni ugumu wa kufanya kazi hivyo hivyo ndivyo hata kwa Yesu sioni ugumu wa kumtumikia nani Yesu Kristo tumsifu Yesu Kristo kwa hivyo kama nilijifundisha kule hata huku niko sasa lakini kama kule ningelegea hata huku ningefanya nini mbinguni hakuingii watu wavivu mbinguni hakuingii watu wavivu hata wachungaji hawa waulize hawa si wavivu kwa hii kazi wakilegea kazi za mikono sisi tuko wapi si Yesu Kristo mbinguni kutengia watu wale waliochangamka na nani na kazi za umeelewa? Wewe ukikaa tu useme ho mimi niko sawa. Kwa hivyo lazima tujifundishe kufunga na kufanya nini? Kama uko hapa unatoa sadaka yako na baba yako na mama yako na utaki kutoa unakula viazi pole wako. Right. Unatoa sadaka. Ama unakula viazi alafu unasema Yesu wewe tunaresha unafunja nyumba yako kwa mikono yako? Unafunja nyumba yako kwa mikono yako? Ndiyo. Kabla sijaenda sana, nataka mkumbushe pia kwa nini. Kuna mmoja kwa nafasi. Mtumishi wa Yesu Kristo.